na umeelewa jambo ambayo unahitaji kutenda ni kumkubali, kumkiri. Lazima umkiri Yesu Kristo. Maandiko yanasema kitabu cha Warumi 10:10 ya kwamba tunaamini kutoka mioyo yetu tunapata haki, na tunakiri Yesu Kristo mwana wa Mungu na tunapata ukombozi. Lazima ukiri Yesu Kristo ya kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na basi utakuwa kiumbe kipya. Vipengele ni vitano vya kujua ili uweze kukombolewa. Nambari ya kwanza, lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi na wewe umetenda mengi maovu. Hiyo ndiyo jambo ya kwanza. Jambo ya pili, jambo la pili, lazima wewe mwenyewe usikie habari njema. Usikie jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko kwa sababu ya dhambi zako. Na jambo la tatu, lazima uamini ama uelewe, lazima uelewe ni kwa nini ni Yesu peke yake angenikomboa. Ni kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, alitoka kwa Mungu, akaja ulimwenguni akafanywa kuwa mwanadamu, akaishi bila kutenda dhambi yoyote, na ni yeye peke yake akona zile nguvu za kuweza kunikomboa. Na jambo la nne, lazima uamini. Usipoamini hauwezi ukakombolewa. Na jambo la tano ni kukiri. Na kukiri, lazima ukiri kitu ambacho tayari umeamini. Hauwezi kiri kile ambacho haujaelewa wala kuamini. Na tunakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyekuja kutukomboa. Lazima umkiri mbele ya kila mtu. Lazima umkiri, umkubali. Na basi maandiko yanasema utapata ukombozi. Na usijali wewe ni mtu wa aina gani. Najua watu wengi shetani anawaambia wewe uwezi kombolewa, umefanya madhambi mengi sana. Wengine wanaambiwa na shetani ya kwamba wewe ni mdanganyifu sana, unaishi kwa uongo, unaamka kwa uongo, hauwezi ukakombolewa. Sio hivyo. Hata maandiko yanasema haidhuru umefanya nini, haidhuru umepiga nani, haidhuru ni nini na nini ambayo imekukumba, ndugu yangu, dada yangu, unaweza ukakombolewa. Unaweza ukakombolewa. Haijalishi kama wewe ni mtu muongo, haijalishi kama wewe ni mtu muuaji, haijalishi kama wewe ni mwizi, kama wewe ni kahaba, haijalishi kama wewe ni mlagai au mtu wa chini, mlevi, mtu mwenye huzuni, mtu mwenye anaishi peke yake. Haijalishi kama wewe uko katika hali gani ya dhambi, Yesu Kristo anaweza akakukomboa na anaweza akakufanya kiumbe kipya. Hata kama ulienda kwa ushirikina na saa hizi unasumbuliwa na mashetani, ujue utatokaje. Yesu Kristo anasema yeye alikuja kukomboa wale wako na mizigo mizito. Ile mizigo yako yote mizito ataweza kuiondoa, atakurudishia tena usingizi uweze kulala usiku, kwa sababu wengi hawalali. Maandiko yanasema there is no sleep for the wicked. Wale ambao walimkataa Mungu hawafungi jicho, jamaa, lakini Mungu atakuregeshea uweze kumjua, uweze kumjua na uweze kukombolewa. Hii leo, ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, Yesu anakupenda na anatakwa, anakutakia mazuri, anakutakia mazuri kila uchao. Na usimkatae, kwa sababu yeye ndiye njia, kweli na uzima, na yoyote atakayekuja kwake hataweza kufa bali atakuwa na uzima wa milele. Kama umesikia hiyo habari njema na imekugusa kwa moyo wako na umesema kwa kweli mimi ningependa kukombolewa, leo hii ni siku yako. Popote ulipo, labda unatembea, labda umesimama, labda umeketi, labda uko kwa kazi yako, kama unasikia sauti yangu na Mungu amekuzungumzia, amekuambia tafadhali kombolewa, hii ni siku yako, ningependa tukiri pamoja na utakuwa kiumbe kipya. Usimwaibikie Mungu. Popote ulipo, mimi sikuiti hapa, uko kwa kazi zako, kumbuka huu ni mkataba baina yako na Mungu. Haya ni maelewano baina yako na Mungu.
popote ulipo ningependa umkiri Yesu Kristo na umaanishe kutoka kwa moyo wako, na basi utakuwa mtu tofauti. Popote ulipo inamisha kichwa chako, narudia nyuma yangu, sema Mungu Baba, naja mbele yako hii leo. Nimesikia habari njema. Nimesikia jinsi Yesu ulikufa kwa sababu ya dhambi zangu, na ukazikwa na ukafufuka kulingana na maandiko. Hii leo naomba nifanye kiumbe kipya. Lifute jina langu kutoka kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipatie Roho wako Mtakatifu aweze kuishi nami milele. Kutoka leo nimekombolewa na kamwe sitarudi nyuma. Nimeomba haya nikiamini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, kama umemkubali Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo ambalo unahitaji kutenda ni kusoma maandiko ili uweze kumjua Mungu zaidi, uweze kuelewa ni nini Mungu anasema, kwa sababu Mungu anazungumza na sisi kupitia maandiko, kupitia kusoma neno lake. Lazima usome, lazima usome ndugu yangu, kwa sababu sasa umeingia kwa mahusiano, uko kwa relationship au mahusiano baina yako na Mungu. So lasoma Biblia, Mungu anazungumza na wewe kupitia kwa Biblia, na wewe unazungumza naye kupitia kwa njia ya maombi. So omba kila siku, na kuomba ni kuzungumza. Kuomba si kupiga mayowe wala kubingirika, bali kuomba ni kuzungumza kama vile ninavyozungumza na wewe. Hata iwe maneno mawili au matano, lakini yanatoka kwa moyo. Hayo ndiyo maombi sahihi. Na Mungu anasema atazidi kukusaidia na atazidi kukuinua. Mungu awabariki na muwe na wakati mzuri. Na hapa tuna vijikaratasi, tafadhali kama unaweza pokea moja uweze ukasoma nyumbani, na ni Zaburi ya Ziuzi, tafadhali pokea moja na ukaweze kusomea mwingine aweze kujua habari njema, na pia naye aweze kukombolewa.